Okay, karibu tena mashabiki zangu mnaofuatilia simulizi zetu TZ. Leo tunakuja na story mpya kabisa ambayo inaitwa Bora X. Asanteni kwa kufuatilia simulizi zetu, na leo tunaianza story kama ifuatavyo. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kelvin, kijana ambaye Mungu alimjalia utulivu na moyo wenye ndoto kubwa sana katika maisha yake, na ni mtu ambaye aliamini sana katika mapenzi ya kweli, na maisha yake yalijaa furaha sana tangu pale alipokutana na binti mmoja ambaye alikuwa akiitwa Amina, binti ambaye Mungu alimjalia uzuri wa kila aina. Na maisha yao ya mapenzi, hakuna mtu ambaye alishangaa vile wanavyoishi, kwa sababu ukiwaona tu utagundua wazi kabisa kwamba ni vijana ambao wamezama kwenye dimbwi la mapenzi kabisa, na ni watu ambao walikuwa wanapendana kweli kweli, kwa sababu siku moja ya weekend, iwe ni Ijumaa, iwe ni Jumamosi ama Jumapili, walikuwa ni watu ambao wanaongozana sehemu mbalimbali. Ikiwa ni kanisani, basi wako pamoja; ikiwa ni kwenye kumbi za sinema, basi wako pamoja; hata wakiwa beach pia wako pamoja. Na wakati mwingine walikuwa wanafanya safari za hapa na pale za kutoka nje ya mji kwa ajili ya kwenda ku refreshment zao. Hawa ni watu ambao walikuwa wanaishi katika kijiji kimoja ambacho kilikuwa na maendeleo ya kati. Kevin alimpa Amina kila kitu ambacho kilimhusu katika maisha yake, kuanzia akili yake, moyo wake, muda wake, hata kwenye biashara zake pia alimshirikisha Amina kwa kila hatua aliyokuwa akipitia. Lakini na upande wa Amina pia, naye alimwamini sana huyu mwanaume, na hakuacha kuimba wimbo mmoja ambao kila wakikutana ilikuwa ni neno lake kuu katika pointi zote akizizungumza, kwamba wewe ndiye mwanaume wa maisha yangu. Lakini kama ilivyo kawaida katika safari ya mapenzi, huwa haikosi milima na mabonde pia. Kuna wakati mambo yanakuwa tofauti, lakini wao waliyasolve mambo hayo kwa upendo na mambo yakawa sawa. Lakini kuna kipindi kilibadilika baada ya Kelvin kukutana na rafiki yake, na huyo rafiki yake akamweleza ya kwamba siku mbili kabla nilimwona Amina akitoka katika ghetto moja, na sikuelewa kuna nini alikuwa anakifanya, na zilikuwa ni nyakati za usiku. Kevin kusikia taarifa hiyo, kwa vile alivyokuwa akimpenda Amina, akacheka tu kwa tabasamu, akamwambia, bwana, duniani ni wawili wawili, yamkini nimefananisha, sio Amina huyo unayemwongelea. Rafiki yake akamwambia, sikiliza Kevin, ninajua unampenda sana Amina, lakini mimi siwezi kumfananisha shemeji yangu ambaye namfahamu vizuri kabisa na sura yake ipo kwenye kichwa changu. Nawezaje kumfananisha? Kevin akacheka tena, akamwambia, rafiki yangu, nisikilize, nishakwambia ongea mambo mengine, lakini sio swala la usaliti la Amina. Sio, unanielewa? Rafiki yake akamwambia, sawa, nitaacha kuongelea hilo swala, lakini siku utakapohitaji kuconfirm naomba unitafute. Kevin akacheka akasema, kama una pointi nyingine wacha tuzungumze, lakini hilo swala hebu achana nalo. Lakini kwa uhalisia maneno yale yalikuwa yamemuingia vizuri sana Kelvin. Akapatwa na wasiwasi. Usiku aliporudi nyumbani akiwa amejipumzisha, maneno yale ya rafiki yake yalikuwa akijirudia kichwani mwake. Akasema, hapana, siwezi kumuuliza wala siwezi kupani, wacha nifuatilie mwenyewe nijue kama kuna ukweli ndani yake. Baada ya siku chache, Kevin aliamua kumfuatilia Amina kimya kimya bila Amina mwenyewe kujua. Alimpigia simu akamuuliza, Amina, uko wapi saa hii? Maana ilifika kama ni saa 2 usiku vile. Amina akamwambia, mimi niko nyumbani, sijisikii vizuri, nimeamua kupumzika tu nyumbani. Vipi, kuna tatizo? Kevin akamwambia, hakuna tatizo, nilitaka kujua uko wapi. Alipokata simu, akaenda kwenye map, akailoketi ile simu ajue imetokea wapi. Alipokuja kugundua location, haisomi pale nyumbani kwa Amina, kwa sababu nyumbani kwa Amina hapakuwa mbali na pale alipokuwa akiishi Kevin. Alichokifanya, akaamka akaondoka kwa ajili ya kufuatilia hilo eneo ambalo simu imeonekana ikitoka. Maeneo alipofika, akakuta ni ghetto moja tu ambalo kuna mtu amepanga katika chumba hicho. Akakuta simu ya Amina inaloketi maeneo hayo. Akasimama nje akiwa amepanic. Akasema, ngoja nishushe hasira, nisogee nigundue ukweli ulioko katika hiki.
Akasogea akafika hadi mlangoni. Alipofika mlangoni akasikilizia, akakuta kuna watu ndani wanaongea na wanacheka wakiwa ni watu wenye furaha sana. Alichokifanya akagonga mlango taratibu. Mlango ulipofunguliwa, anayetoka ni Amina. Amina akapigwa na butwaa akishangaa kumwona Kelvin akiwa mlangoni, na wakati huo amemdanganya kwamba yuko nyumbani na hajisikii vizuri. Akakosa neno la kuzungumza. Kelvin naye wala hakupiga kelele wala hakupanic, akaishia kumtazama tu. Sekunde chache zikapita baada ya kutazamana. Baadaye akamuuliza kwa sauti ya upole kabisa, Amina, unafanya nini hapa? Amina kwa sababu alishajua kwamba amekwisha kukosea, akashindwa kujibu swali moja kwa moja. Akaanza kujieleza na kutetemeka kwa hofu, akimwambia, mimi siko hapa kama unavyofikiria Kelvin. Mimi nipo hapa kwa mambo mengine tu na huyu ni rafiki yangu tu. Kelvin akatabasamu, akamwambia, yaani hata kujieleza bado huwezi? Naona hata kujibu swali langu unashindwa kabisa. Akabaki kimya, akamtazama kwa muda, lakini kwa ndani anaonekana kuna kijana ambaye alikuwa ameketi kitandani akiangalia tu ule mchezo mzima unavyoendelea, na wala hakuingilia mazungumzo yale. Alinyamaza kimya akiangalia nini kitatokea. Kevin alichokifanya, akageuka na kuondoka bila kusema neno lingine lolote. Amina alijaribu kumwita Kelvin, lakini Kelvin hakumsikiliza, akaamua tu kuondoka. Siku hiyo ndio ilikuwa siku ambayo penzi lao liliingia doa. Ndio siku ambayo Kelvin aliamua kutokuamini kabisa katika mahusiano. Ndani ya moyo wake aliingiza uchungu wa hali ya juu sana na kuyachukia sana mapenzi. Japo Amina alijitahidi kwa hali na mali kujaribu kumtafuta Kelvin ili apate kuongea naye, lakini Kelvin alionekana ni mtu ambaye hajali kabisa kuhusiana na Amina tena. Kwa maana kwanza alidanganywa kwamba niko nyumbani na wakati hayuko nyumbani. Kisha akamwona katika geto la mwanaume mwingine na anashindwa kutolea maelezo kwa nini yuko mahali pale. Kelvin hakumwamini tena Amina. Akawa yuko bize tu na kazi zake, akawa yuko bize tu na vitu vingine tofauti kabisa na mapenzi. Kila Amina alipomtafuta kwa ajili ya kutoka zile auti zao ili waweze kuzungumza, lakini Kelvin alimtolea nje. Kelvin alikataa kabisa kuhusiana na hilo swala. Baada ya siku kadhaa, penzi lao likaonekana kama kuvunjika vile, na kwa vile walikuwa wakionyesha wenye halaiki ya watu kwamba ni watu wanaopendana, watu nao walijua ya kwamba kuna dosari imeingia katika mapenzi yao. Kelvin alijifanya kuwa sawa, lakini ukweli siku zote huwa unasimama kwamba kila kitu kilibadilika, kwa maana simu zao zilikuwa ni nadra sana kupokeana, lakini pia kukutana ikawa ni nadra sana. Basi katika kila muda ambao Kelvin alikuwa akipata nafasi ya kupumzika, kilichokuwa kinazunguka kwenye akili yake ni mawazo kuhusu Amina. Na Amina naye upande wake alikuwa akipata nafasi ya kuketi chini. Kinachozunguka kichwani mwake ni maisha ya Kelvin, kwa maana kila mmoja alikuwa na kumbukumbu nyingi sana za vile vitu ambavyo walivifanya pamoja. Kila mmoja akikumbuka zile auti zao, akikumbuka wanapokuwa pamoja, wakila pamoja, wakifurahi pamoja. Kila mtu aliumia kwa sehemu yake kutokana na lile lililotokea. Lakini lile geto lilikuwa ni la nani? Lile geto lilikuwa ni geto la Brian, ambaye Brian alikuwa ni rafiki wa zamani wa Amina, ambaye alikuwa ni rafiki tu. Nikisema rafiki namaanisha rafiki, alikuwa ni rafiki wa zamani wa Amina. Na upande wa Brian, baada ya kugundua kwamba kuna kitu kikubwa kashakiharibu upande wa Amina, alijaribu kumweka sawa Amina, lakini Amina alikasirika kwa sababu aligundua amemharibia kitu cha thamani kupita chochote katika maisha yake. Hakutaka tena kumsikiliza, naye akaondoka kabisa. Mambo yalibadilika kiukweli upande wao, kwa maana Amina alijaribu sana kupiga simu zake kwa Kelvin, lakini Kelvin hakupokea simu zake. Alijaribu kuandika jumbe nzito ndefu sana za kueleza tukio namna lilivyokuwa, lakini jumbe zote hazikupokelewa wala hazikujibiwa. Inaonyesha kabisa kwamba Kelvin alikuwa amekasirika. Na jaribio la mwisho kabisa ambalo Amina lilifanya ni aliamua kuondoka na kwenda nyumbani kwa Kelvin moja kwa moja. Alipofika pale, aligonga sana mlango, lakini Kelvin alipojua kwamba ni yeye, akatoka nje.
Alipotoka akamkuta Amina amesimama nje na ndiye alikuwa akigonga ule mlango mahali pale. Alipomwangalia akakuta ni mtu ambaye amepoa sana, amebadilika kiukweli, macho yake yamekuwa ni mekundu kana kwamba ni mtu ambaye amelia kutwa nzima. Akamhurumia kwa sababu moyo wake ulimpenda, ukamwambia hebu jaribu kumsikiliza. Naye Amina akamwambia, Kelvin, najua nimekosea, ila naomba hata dakika moja tu nikuelezee kile kilichotokea. Kelvin akamwambia, ongea na kusikiliza. Akamwambia Amina, nilikukosea na nilikosea sana kutokukwambia, lakini sikuenda kufanya kile ambacho wewe unakifikiria kwenye akili yako. Amina alisema huko machozi yakimtoka. Kevin akajibu taratibu, sio kile ulichofanya tu kilichonivunja moyo, ni vile ulivyonidanganya kwamba uko nyumbani na hauko nyumbani. Ukanidanganya haujisikii vizuri. Kwa nini hukuniambia ukweli wakati huo? Siku zote katika maisha ni bora ukweli mchungu kuliko uongo mtamu. Kama uliona wewe uongo wako ulikuwa ni mtamu kwako, basi kwangu umenivunja moyo kabisa. Aliongea maneno hayo kisha kaondoka na kufunga mlango wake na kurudi ndani. Safari hii Amina alishindwa hata kumuita kwa mara nyingine, kwa sababu alijiona ni mtu mwenye hatia kwa kile alichokifanya. Akabaki pale nje akilia. Hata mwisho wa siku mvua ikaanza kunyesha, ikamnyeshea akiwa amekaa pale nje bado anabubujika kwa machozi kwa kile alichokifanya. Baada ya hayo siku zikapita, wiki zikapita, miezi ikapita. Kelvin alijikita kwenye kazi zake, juhudi zake zote aliziweka kwenye biashara zake na kazi zake. Hata mwisho wa siku akapata nafasi nzuri tu katika kazi yake, hivyo maisha alimnyookea. Hapo ndipo alipokutana na dada mwingine ambaye alikuwa akiitwa Neema. Neema alikuwa tofauti kidogo na Amina, kwa sababu Neema alikuwa ni mtu mtulivu zaidi, ni mwelewa na hakuwa na drama nyingi sana. Alafu alikuwa ni mtaratibu kweli kweli. Kevin alianza kufunguka tena kwa kumweka karibu sana Neema na kumuona kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kumpa amani ya moyo wake. Hapo ndipo alipompa Neema nafasi ya kufanya yale yote ambayo alikuwa akiyafanya na Amina, ikiwa ni kula pamoja chakula cha jioni, ama kutoka pamoja, ama kufanya auti za hapa na pale wakiwa pamoja. Ni kwa mara ya kwanza tena Kelvin anajihisi ni mtu mwenye amani ndani ya moyo wake baada ya kukutana na rafiki mpya akiitwa Neema. Japokuwa ndani ya moyo wake kulikuwa na sehemu kubwa ambayo imejaa jina la Amina na kumbukumbu za Amina, lakini alijitahidi sana kujisahaulisha kuhusiana na kumbukumbu za Amina na kurejesha tena amani mpya katika maisha yake yeye na Neema. Na siku moja walikuwa wakitoka auti yeye pamoja na Neema kwa ajili ya kula chakula cha jioni. Alipofika katika hoteli moja, akiwa amekaa na Neema wanakula chakula, ghafla macho yake akamwona mtu ambaye alimfanya moyo wake usimame kwa sekunde kadhaa. Ilikuwa ni Amina, lakini hakuwa peke yake. Amina alikuwa na Brian, walikuwa nao wanakula chakula cha jioni na wanacheka, wanaenjoy. Neema aligundua kwamba Kelvin ana mabadiliko, akamuuliza, Kelvin, kuna nini? Kelvin akajibu, hakuna kitu, tuendelee kula. Lakini macho yake hayakuweza kuacha kuangalia. Akajiuliza kwamba hawa watu kama hakuna kitu kinachoendelea, kwa nini mpaka leo bado wako pamoja? Moyo wake ulijawa na hasira, huzuni na maswali mengi ndani yake. Siku chache baadaye, Kevin alipokea ujumbe kutoka kwa namba isiyojulikana. Unadhani kuwa unajua kila kitu kuhusu Amina? Ukweli bado hujaujua. Alishangaa na alijiuliza. Akauliza, wewe ni nani? Lakini meseji yake haikujibiwa. Akakaa kwa muda. Baada ya dakika kadhaa, mtu anayejua kilichotokea usiku ile geto na zaidi. Hapo ndipo hadithi ilianza kuingia katika sura nyingine kabisa, na Kelvin alipopandisha hasira zaidi kwamba kama kuna mtu anajua kilichoendelea siku hiyo, lazima afuatilie ajue ni nini kinachoendelea kati ya Amina na Brian. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia usisahau kufuatilia sehemu ijayo ya Bora X.